Minority Whip. But I also want to warn Osoro, vile tunaendelea, hapo Meleni nitakuwa Chief Minority Broad-Based Whip. Awacha kwa soka wacha. Mheshimiwa Rais, ya wa Keluru Nyoyana wangeo. Keluru Nyoyana. Wacha nyoyo ni dangchanwa. Keluru Nyoyo. Olga, me, me one, ero ero, bueno kao, ah de uru, alo, alo, me bueno pesane, me pesane, ah wacha ni endele, alo alo. Hello, hello. Yes, Your Excellency, inyo yonyo imelesa shida hapa. Lakini nitaendelea. Jothuru awachi nwe wachachi alkaende. Awachi koso kikawachi. Adwa ni mondunge. Ni president man gani. Nene Jack Lasai University. Kendo wamiyala kode kiri agiloria. A university. That when you saw Ningani in the class, Gimomi on an in the class, Nyakoma Jaber Kamai Wenga to Anguka Nayo. On in the class, Kosokoneno. We welcome you. What I am translating, Your Excellency, in English, I am saying that the people of Homa Bay have welcomed you. Awacho Kosoka Wacha.